TNZ College tuko na Smart ya Tigo. Tuenda kuiwasha simu yetu. Simu yetu ikiwaka inaganda. Ni smartphone 4G na ganda hapa. So tutaenda kuipiga faili. Kama una dongo utaiformati. Kwa ambaye hawana faili, soon tunalipandisha hapa kwenye blog yetu, utaipata. Download bure na password iko pale pale. Asante kwa nasi TNZ College. So tuna faili yetu hapa ambayo ni tutaenda kufungua faili yetu. Tutaenda sehemu ya rename. Tutaenda kwa mfano about hapa properties. Tunaona password inakwambia ni TNZ College. Tutaicopy hapa. Kisha icopy tutaenda extract 5. Kija hata kwenye extract hapa itakuonyesha password ni hiyo. Tumenya okay, nakwambia password. Una paste password yako. Tena menya okay. TNZ College tumekupa faili hiyo bure kwenye blog yetu. Tutaenda kufungua tool yetu na tutumia. So tutaenda kuinsert hapa. Jipo tu ESPD. Tunahakika sana kama ni itafanya kazi. Tutaanza na tumia download hapa. Sasa hapa chini nakwambia link. Tutashika koki na tutaset. Simu yetu hizo. Sasa tutaenda kutumia information. So tutarudia hapa. Tumia hapa start. Ukana read. Naenda ipachika simu yangu. Simple tu. Ni system hapa ndio tenda slow kidogo, lakini tayari kumaliza. Na kisha maliza sio kana pata yao. Kisha subscribe kwetu. Tupata mafaili ya bure kabisa. Ni system kidogo ndio inaenda slow, lakini pengine huko na wao.
kuambia pasi. Asante kwa kuwa nasi TNZ College. Baada ya kumaliza tuchoma zetu hivyo ili tuweze kuiflash. Tenda kuwasha simu yetu. Ile somaji huo uweze kusoma USB, kuna clip zipo kwenye TNZ isa kuchoma USB ambayo haisomi, simu ambayo haisomi USB ili uweze kuifanyia kazi. Subscribe sasa, vile fuatilia blog yetu, utapata faili zote bure. Subscribe kwenye channel yetu, utapata video kwa wakati. Kuuliza language, tumenya hizo next. Asante kwa kuwa nasi. Ni TNZ College. The watch is moving.